malipo kwa wale waliohudhuria kazini. Nashukuru kwamba kuna mtazamo mzuri. Tunao uzoefu wangu tangu Muhimbili SMC na hata baada ya kustaafu kama mwenyekiti wa board ya Mawenzi Hospital pamoja na mwenyekiti wa board ya Karatu, nimeona mahangaiko mengi ya wafanyakazi wanaoumia kazini na jinsi ya kushughulikiwa ili waweze kupata kwanza ile ripoti na pia waweze kupata malipo yao. Imekuwa ni nguvu sana. Kwa hiyo katika uwepo wa hii mfuko utawezesha sana kusaidia wafanyakazi wanaoumia kazini kwa mazingira mbalimbali waweze kupata haki yao. Na niombe kwamba mfuko huu ujikite vile vile katika mambo ambayo nayaona kwa sasa, kuwe na utaratibu katika ngazi ya dispensary, vituo vya afya binafsi au vya serikali ambavyo vitapokea wagonjwa kama hawa na wanapimwa kwa kutokana na jinsi walivyoumia na waweze kupata rufaa ya kwenda katika hospitali ya wilaya au ya mkoa au hata hizi za madaktari bingwa, waweze kupata huduma hiyo na vile vile kutathminiwa. Na katika kutathminiwa isiache tu kwamba ni daktari mmoja au muuguzi mmoja au ni afisa mmoja ndio anafanya makisio hayo. Kuwe na kikundi, teamwork, ambayo tumepata masomo mazuri, tunapokea ile mgonjwa na tunaweza kupima na kutoa mwelekeo mzima. Na katika kufanikisha hili ni lazima tuwe na mfumo wa mafunzo utakaokuwa na kila kada tunayotrain ya kumhudumia mgonjwa, kuwe na wanapone ile mafunzo yaa, na baadaye tuwe na teamwork ya kuwa na wataalam hawa wa kompyuta wafani mbalimbali waweze kupima na ndio wafanye ile assessment ya huyo mgonjwa. Lakini pia tuwe na mfumo wa kuimarisha uanzishwaji wa viwanda, kuwe na unaweza kusema minimum standards. Hivi viwanda tunavyoanzisha vinakidhi mazingira ya kazi, na hiyo lazima iwe mfumo ambao unakubalika kwa wataalamu mbalimbali, ili kiwanda kinapoanza kiwe na mfumo, wafanyakazi wanaoajiriwa waweze kuwa vile vile na muda wa kufundishwa madhara ambao wanaweza kuona katika mazingira yao ya kazi, ili na wao wajilinde wana wakifahamu kwamba katika kutumia hiki, katika kuchanganya hiki, wanaweza kuwa na madhara yao ya kiafya. Kwa hiyo kunakuwa na vile vyanzo vya kuwalinda, vya kuzuia. Hii itasaidia. Lakini pia mfuko huu uende kuandaa mikabrasha ya kufundisha jamii kwa njia ya kuyaelimisha, lakini kuwe na vile vile muda wa mara kwa mara katika kuwaelimisha jamii, wizara husika na waanzishwaji waweze kuona kwamba ni njia gani ya kuboresha uundaji na viwanda hivi. Imalizie pia kwamba lazima kuwe na mtazamo wa kutazama aina mbalimbali za dawa zinazohitajika katika kutibu wagonjwa wetu, ili mgonjwa akionekana na tatizo hili liwe la mwasho, liwe la kansa, liwe na mabadiliko ya ngozi, basi viwanda au mfumo mzima wa madawa uweze kuona na mtazamo wa kwamba hizi dawa zinapatikana katika ngazi ya hospitali ya wilaya au ya mkoa au ya rufaa kwa ajili ya upatikanaji wa hizi dawa waweze kuzipata, na elimu iweze kwenda vile vile katika wale waagizaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya matibabu, waweze kufahamu kwamba wanachuja na kuona kwamba vifaa hivi vinavyoletwa hasa katika upande wa nguo za unaweza kusema hizi za bandia, nguo za zilizokutumika mahali pengine pale, ziweze zinachujwa vizuri kwa ajili ya kuingia sokoni.
Nadhani tukiweka mikakati hii na ushirikiano mzuri wa kati ya WCF na OSHA na uongozi wa hospitali katika district, regional na zone hospital, tunaweza kuunganisha pia na masomo. Kila anayetoka kwenda kufanya kazi dispensary, health center au hospitalini, awe na minimum exposure, taaluma ambayo ni inakifu, kumwandaa vema kwamba anapokwenda kijijini, anapokwenda wilayani, anapokwenda katika hospitali ya rufaa, atakumbana na watu ambao watahitaji huduma hiyo kutokana na mazingira ya kazi. Hii itatusaidia. Na mwishoni, lazima tusisitize juu ya uwajibikaji, moyo wa kujitolea na moyo wa kutokuona kwamba mgonjwa aliyeumia ndio anatumiwa kama mojawapo ya kuweza kuongeza kipato cha wale watendaji. Maana hili tunajua, mgonjwa anaumia kidole, anaambiwa utapata, utakupa asilimia 200, wewe utanipa kiasi gani? Kwa hili nadhani itatusaidia kuweka mazingira mazuri ya utoaji huduma, kuelimisha jamii na vilevile upatikanaji wa mafunzo. Kwa kifupi, tumalizie hapo. Nashukuru kwa kunikaribisha. Tunaweza kwamba tutaendelea kuimarika katika hii. Asante sana.